Na mimi nataka niwaulize nyinyi, mwenye kushindana na mtu ya kitenda wili si ni mimi? Sasa ameenda badala ya kuniface mimi, nataka nimwambie bwana kitenda wili, wacha kusumbua raia. Wewe kama uko na shida, wewe menyana na mimi. Mimi ndio nilikushinda. Wewe unaenda kusumbua mama mboga. Watu wa makanga hawakufanya kazi Jumatatu. Watu wa kuuza mboga hawakufanya kazi Jumatatu. Wale watu wa kiosk hawakufanya kazi. Boda boda hawakufanya kazi. Wafanya biashara hawakufanya kazi. Kwa sababu ya mtu ya kitendawili. Wewe unauliza nini mama mboga? Mwenye kukushinda ni mimi. Kama uko na shida, you face me. Wachana na mambo ya wananchi wadogo. Ama namna gani? Na mimi nilimshinda, na sio siri. Nilimshinda na nilitangaza mapema. Kabla ya uchaguzi nilitangazia nyinyi ya kwamba huyu mtu nitamshinda asubuhi na mapema. Sasa si mimi ndio nilimnyorosha? Sasa anaulizana nini na mama boga? Anaulizana nini na makanga? Anaulizana nini na wafanyabiashara? Ameenda kulete fujo kule Nairobi. Ameenda kuvuruga biashara ya mama mboga, sijui boda boda, ameenda kuharibu biashara ya wananchi wa kawaida. Yeye kama ako na shida, muambieni. Yeye alishindana na jamaa anaitwa William Ruto, aka Hustler. Atafute mimi. Kwani mama mboga alikuwa ameshindana na mtu ya kitendawili? Si alishindana na mimi? So please, tuheshimiane my friend. You know, tuheshimiane. Stop disturbing, stop the arrogance and the contempt for ordinary people. Why are you disturbing mama mbogas? Touts do not go to work. Kiosk people do not go to work. Business people do not go to work. What are you asking them? I am the one you ran against. If you have an issue, you face me. Stop going to harass ordinary people. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Ama mnasemaje? Sindio? Tukubaliane, tuache hii kusumbuana. Tunasumbuana ya nini? Mimi nataka nikuulize. Ati wanasema ati ati njia ya kupunguza gharama ya maisha ati nikuvaa sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Sasa wewe ukivaa sufuria kwa kichwa ufanya maandamano, bei ya unga ndio itapungua? Si lazima tusaidie wakulima wetu wazalishe chakula ndio tuhakikisha kwamba tunapeleka taifa letu la Kenya mbele.